Hello, karibu tena Siri Kitchen. So kwa mapishi ya leo tuko na wali wa kukaanga na tumaini mtapenda recipe hii. So tafadhali angalia hadi mwisho. Kwanza kabisa tutaweka mafuta, nimetumia sunflower oil. So tutaweka karibu takriban ya vijiko vitatu, alafu tutaweka kuku, vipande vya kuku ambayo ilikuwa ni chicken breast, nilizikata vidogo vidogo, nikai marinate. So tutakaanga kuku wetu takriban ya dakika 10, ama utakaanga hadi aive vizuri na kukauka, asikuwe maji maji, hakikisha tu kuku wako ameiva vizuri. Kama unavyoona kuku wetu amekauka na pia ameiva vizuri, so nimetumia kitunguu maji kimoja. So tutakaanga kidogo kwa muda wa dakika moja hivi, ili kitunguu kisive sana, kikue kinda crunchy hivi kidogo. Alafu tutaweka pilipili hoho ambayo nimetumia pilipili hoho ya red na green, na karoti moja ambayo ilikuwa nimevikata vipisi vidogo vidogo kama unavyoona. So pia hiyo tutakaanga kwa muda wa takriban dakika moja hivi, pia zafaa zikuwe crunchy, zisiive sana. Katika mapishi haya nimetumia kikombe kimoja cha basmati rice ambayo kwa nimeuchemsha ready. So tutachanganya vizuri katika mchanganyiko wetu wa pilipili hoho na carrot na kuku. Hakikisha umechanganya vizuri ili ziweze kukombine. Kwa chakula hichi chetu sikuweka chumvi kwa sababu mchele ilikuwa nimechemsha na chumvi, na pia kuku ilikuwa nimemarinate na chumvi. So sikuona haja ya kuongeza chumvi, kwa sababu ningeona ingekuwa chumvi moba. Katika wali huu wetu wa kukaanga unaweza kuongezea mayai ukipenda. So ni ile utakaanga tu yai yako kama omelette, then unaikata vipisi vipisi vidogo, unaongezea kwa wali wako kama unapenda lakini. Alafu nimeongezea kijiko kimoja cha soy sauce, ambacho kijiko kidogo, of which kuongeza ladha katika wali wetu. Baada hapo utachanganya vizuri. Alafu utaacha kwa dakika kama mbili hivi na wali wetu utakuwa tayari kuandaliwa. Wakati huu wali wetu uko tayari, so tutauandaa katika sahani kama unavyoona. Na kusema kweli wali huu ni mtamu sana, na natumai mtajaribu recipe hii. Na baada ya kujaribu, tafadhali niambia katika comment section venye utakuwa. Hapa ni mtamu tu kama unavyoona, wali unavutia, uko na rangi rangi za kupendeza. So tafadhali jaribu recipe hii, na pia usisahau kushare na wenzako. Pia niachie comment section hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa irini. Kindly subscribe if you haven't. Bye.